Ani Amerika nete yako kuwa kiharo ini ya Kericho Green kwa kwa kaunti ineno ya Kericho. Akuriko gona rea kugweri wa umothe lego viyaga anabere. Akurika nete ana aya meriruwa ni mio yao dhuda wako hanyokia dhiftari ni. Akuro makia mkira uligiti ebe matorio ne guraro. Mwadekito mwagi wa murugi. Ne wati da ifuota na deto eno na tohalire ya ifuoti eno. Kia Kericho Green County ya Kericho na kule mwingi uro kile wikini ya mwero utana tema mbule usugulide ama kuhigulide umanza ni wiki wao mihidi ya mwatekano uyu wadu maki ili ya kuhigua tira kanyaga kuhigira kia hali mbini higu kuyona higu guna hili ime kwa imwe usugulide adu anakura gililio anakukua kwa El maruku kama canine sport. Kulikanite mwatekano uyu usugulinyo dhudhu adu makigiri ya guwethema kumana na gulolosia mwaki. Uliamutumia umu uku dagia saa ijawari giliro aku nudhagira kuruga. Ana aya, aliani atumia na aliamuali wanimeo yao. Maumagatagatika agikiri na aliamagudho kiliyo dhivitari. Nudhaku ya na gulolosia mwatekano uyu. Kulia amumali jitetu na kurekele liyo dhivitari ino alifaru uwa kilicho. Na umili ya ana asio ekiwa nyubaini ya kuiga akwe ya tira ilo dhudhuri ya. Maona kuri ugu, igogona nole diete na bele, otawelele gufagetu walege kinyo neage ni kuma ituliti gani tefrulino wa Kenya. Poamua, ya kwamba, italetwa hapa Kericho. Mimi nilifurahi sana. President, it is very emotional for the Angolan people to be here, especially on a such day. Hadi ni hamu dingi tingi ya kwa mwagi wa murugi.